serikali tumewakosea nini sisi Yanga? Mechi 12 tunapigwa. Ya bao katusikili nani mbao katusikilia huruma siku moja tumeshinda mechi moja tumepigwa. Shishimbi rudi Kongo, Kamsoki rudi nyumbani kwenu. Yanga wote tunasajili Simba. Jamani nani? Manyaru nishakupi Simba nishakutukana. Mimi sijawahi kutukana Simba hata siku moja. Leo ni mimi naamua kuvua nguo za Yanga zote naziacha hapa. Nani Manara? Manara mimi sijawahi kukutukana anko. Babu yako mimi sijawahi kukutukana Manara. Naomba nipokee Simba. Yanga tumezalilika paka mwisho. Tumeamua kuacha kila kitu. Hatujawahi kutukana Manara. Asante. Naomba Shishimbi rudi Kongo. Manara, mimi sijaje kukutukana nako, naacha nguo za Yanga zote hizi hapa. Waambie Yanga waje achukue nguo zao. Nguo za Yanga zote mimi naziacha hapa. Sina chochote cha Yanga mimi. Mnajua? Kama hiki navua. Yanga vitu vyenu vyote. Yanga nini Yanga? Nimemaliza Yanga, sina chochote cha Yanga, mimi sina. Manara nipokee.